Kimeisila Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema kwani kwenye mwaka ya jamaa ramoja wachana maasi urudi kwa Mola. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لجزان وكسلام نعوتي أمامنا فاتليا كبيرنا جاتو هجي cha ujumbe wa Ramadhani na leo inshallah tutazungumzia namna ya utekelezaji wa zakatul fitri. Ndugu zangu wa Kiislamu, zakatul fitri hii ni aina ya zaka na imepewa jina hili zakatul fitri, zaka ambayo natukamana baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Neno zaka kilugha ni utakaso. Kwa hivyo zaka kiujumla maana yake ni mtu kujitakasa. Na zaka ziko za namna mbili kama tunavyofahamu. Kuna zakatul mal, zaka inahusiana na mali ambayo hii haihusiani na baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani au mwezi maalum, bali ikifikia kiwango cha kutoa zaka, basi utakotoa zaka katika mali yako sawa sawa kama mifugo, biashara au aina nyingine ya mali. Ama zakatul fitri tunazungumzia ni zaka maalum inayohusiana na baada ya kumaliza mfunguo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama tulivyotangulia kusema, maana ya zaka ni kujitakasa. Hivyo zaka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inahusiana na kuitakasa saumu ambayo amefunga mja katika mwezi mzima. Na imepokewa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa saumu itabaki inaninginia mpaka pale ambapo mja atakapoitolea zaka, maana yake ni kama vile ameikomboa na kwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa safi mtakasika haina matatizo. Na lazim tutoe zaka kwa sababu katika utoaji zaka imebainishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kwamba toeni katika chakula sawa tende au shairi au ngano au chakula ambacho kinatumika katika mji au chakula ambacho unatumia katika jamii, utoe kiwango cha pishi. Na kwa kipimo cha kawaida ambapo tumekizoea leo ni sawa na kilo 2.5. Je, nani anawajibika kutoa zaka? Zakatul fitri. Zakatul fitri anawajibika kutoa kila Muislamu, mwanamme au mwanamke, mdogo, mkubwa, aliye huru au aliye mtumwa. Muhimu kwamba amefunga mwezi wa Ramadhani, na hata watoto wadogo wale ambao hawakufunga mwezi wa Ramadhani lakini wanatakiwa watolewe zakatul fitri. Na kama tulivyotangulia kusema, zakatul fitri lengo lake ni kuisafisha saumu ambayo tumeifunga iliyoambatana na mambo mengi ya kipuuzi, mabao, kupoteza muda, maneno machafu kadha wa kadha, kama ni upungufu na dosari za mwanadamu katika maisha yake. Hivyo saumu zakatul fitri inaenda kutakasa yale yote ambayo machafu na makosa madogo madogo yaliyoingia katika somo ambayo tumeifunga. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea namna ya utekelezaji wa zakatul fitri. Zakatul fitri inatolewa kabla ya kusaliwa sala ya Idi. Kabla ya kusali Idul Fitri pale asubuhi, unatakiwa uwe umekushatoa zakatul fitri kumpa mwenzako anastahili. Na hapa ndugu zangu Waislamu, kila Muislamu ambaye amefunga kama tulivyotangulia kusema anawajibika kutoa zakatul fitri. Na hapa inapotakiwa kwamba akishakuwa na chakula cha kupika siku ile sikukuu ya Idi, siku moja ile, basi kilichozidi inatakiwa kitolee zaka, kiasi kwamba sadaka ile au zaka ile itembee kwa Waislamu wote, kiasi kwamba asitokee mwenye kuomba siku ile ya sikukuu, kila mmoja awe na chakula cha kujitosheleza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, zakatul fitri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa ikitolewa kabla ya sala ya Idi, basi hiyo ni zaka miongoni mwa zaka, na iwapo itatolewa baada ya sala, basi itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka, na hili sio lengo. Lakini pia wanachuoni wamejuzisha zakatul fitri inaweza ikatolewa siku moja ama siku mbili kabla ya kuingia Eid al-Fitr. Kwa hivyo ndugu zangu,
tunakumbushana na tunahamasishana katika utekelezaji wa majukumu haya na katika utekelezaji wa mambo ya dini, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kujipanga kwa ajili ya kutoa zakatul fitri kwa kadri ya uwezo na namna ambavyo vile ambavyo tumefahamishwa katika sheria ya Kiislamu. Kula afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.